kumbe kulikuwa limesha session. Haya kumelipuka vibaya. Tulia kabisa. Pole. Samahani. Bado bado. Sasa. Bado shule. Ngoja nilishwe kidogo kama kuna zingine pale nyuma zimewekwa. Eh? Hii kina mama mnaona kule lakini mama. Kama muoni sasa hii ndio show yenyewe. Huyu bwana amekasirika. Hapa kuna nafikiri steps karibu 70. Kama si 150 hapo. Eh? Anasikia mimi nataka nyage hiyo step pale. Sio atafika vipi? Nafikiri atakuwa helicopter. Haya. Tuambie kidogo tu kabla ujaendelea. Kidogo tu. Thanks for your friendship. Thanks for understanding me with my nonsense. Thanks for always being there for me. Appreciate you, I love you so much. Thanks to all. Hizi huwa za kupiga mwanamke hizi sana sana alafu pia